I'm so happy to see you all here. Nafurahi sana kuwaona nyinyi wote mahali hapa. All the way from Hong Kong. Kutoka huko Hong Kong. I'm from Hong Kong. Nimetoka Hong Kong. It takes a long time to fly here. Ni muda mrefu sana kupaa kwa ndege. I'm so happy to see you. Kwa ninafurahi sana kuwaona nyinyi. When I got off the car, I saw so many children. Akiangalia anaona watoto wengi sana. I see your eyes. Naona macho yao. And I'm very happy. Na ninafurahi sana. Do you want to be happy? Unataka niwe na furaha? Are you happy today? Mnafurahi tu leo? With the dancing and the singing? Mnafurahi kwa kucheza na kumsifu Bwana? Sema amen. Amen. Hallelujah. Kata msifu kwa Bwana. Tumwambie Yesu asante. Hallelujah, tumwambie Yesu asante. Anaweza, tumwambie Bwana asante. Hallelujah. Amen. Do you want to be happy all the time? Nataka uwe na furaha nyakati zote. Are you sometimes unhappy? Je, kuna nyakati huwa una furaha? When you have to do a lot of work? Ukifanya kazi nyingi sana. Or when you don't have enough to eat? Au usipokuwa na chakula. Do you sometimes feel unhappy? Je, kuna nyakati huwa una furaha? Do you know there is a God who created the whole world? Unajua neema ya Mungu aliyeumba ulimwengu wote. And he can give you happiness. Anaweza kukupa furaha. Sema amen. And love. And love. And love. And na upendo. Let me come down here. Anasema hapa amebanana. Na mimi namfuata hivi hivyo tu. And I want to share with you. Jioni ya leo nataka niseme nani. How I experienced great love from God. Jinsi ninavyoweza kuhisi uwepo wa Mungu ndani yangu. In 1998. An evangelist lay hand on me. Kuna mtu aliniwekea mkono kwenye kichwa changu. In me I felt great power. Nami nikahisi nguvu ya Mungu ndani yangu. And I felt great love. Na nikahisi upendo wa Mungu sana. Enter me. Ukaingia ndani yangu. And I felt great love. Na nikahisi amani na upendo. And I cried for a long time. Nikalia kwa muda mrefu sana. I did not know that I can experience God's love like that. Sikujua kwamba ninaweza kuhisi upendo wa Mungu kiasi hicho. And then I spent a long time praying to God. Nikatumia muda mwingi sana kumwomba Mungu. And one day I cried to Jesus. Siku moja nilipomlilia Mungu. I said, Lord Jesus. Nikasema Bwana Yesu. The moment I cried out. Nilipoanza kulia jina hilo. I felt great power. Nikahisi nguvu nyingi zikiingia ndani yangu. Sema amen. I said, this is wonderful. Nikasema huu ni muujiza. I can feel his power. Ninaweza kuhisi nguvu za Bwana. And then I kept crying to God. Nikaendelea kumuomba Mungu. Lord Jesus. Naye Bwana. And I found the power again. Na nikahisi nguvu kwa mara nyingine tena. Now I realize I can experience God anytime. Nao nikatambua kwamba unaweza kumuhisi Mungu nyakati yote. And one time I was leading a meeting. Wakati mmoja nikiwa ninaongoza mkutano. And then I prayed for some people. Nikaombea watu. And I asked them what they have experienced. Nikawauliza mnahisi nini. And a woman jumped up. Mwanamke mmoja akawa anaruka hivyo anafanya vitu vyake. Move her back. Akaendelea kurudi nyuma. And then she said. Akasema. My back ache is healed. Mgongo wangu umepona. Sema amen. And then another woman come up. Yule mwanamke akawa anaruka juu. And she said my back ache. Akasema. My shoulder ache is healed. Akasema bega langu lilokuwa linaniuma limepona kwa jina la Yesu. And she said I feel no pain anymore. Akasema sihisi maumivu tena. It was the first time I prayed for someone. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumwombea mtu. And they were healed right away. Na wakapona mara hiyo. And after that I've seen many miracles. Baada ya hapo nimeona miujiza mingi sana zikitendeka. I've seen many people healed. Nimeona wengi wakiponywa. I've seen a cancer patient. Nimeona hata mtu wa kansa.
She had pain. Aliyekuwa na maumivu ya ajabu. For over a month. Kwa zaidi ya mwezi mmoja. And she had great pain. Alikuwa na maumivu makali sana. And then she came to my meeting. Akaja katika mkutano huko nikahudumia. And I told her to relax and open. Na nikamwambia tulie umefika mahali sahihi. And open her heart to Jesus. Na nikainua mikono zangu kwa Yesu Kristo. And then when I prayed for her. Nilipomwombea. She felt some dark power leave her. Akahisi zile nguvu za maumivu zikimuondoka. Piga makofi useme amen. And she felt the pain go away. Akahisi yale maumivu yamemtoka. And she was filled with joy. Akawa na furaha kuu sana. And she was laughing like this. Ha ha. Akawa anacheka ha ha ha. You know, every time I pray now. Wakati wote nikiwa naomba sasa. Whenever I think of Jesus. Ninapomfikiria ukuu wa Mungu. In me I feel joy. Ndani ya nafsi yangu nahisi furaha. Yesu, ha ha ha. And the joy will come out. Na furaha inajaa ndani yake. So I've experienced the joy of heaven. Kwa nimehisi uwepo wa Mungu ndani ya maisha yangu. I've also prayed for some people. Pia nimeombea watu wengi sana. And they saw angels. Na nikaona malaika wa Mungu. And they also saw heaven. Na wao wakaona pia milango za mbingu. And there was one woman I prayed for. Kulikuwa na mwanamke mmoja niliyemwombea. She went to heaven many times. Alienda mbinguni mara kadhaa. And she saw Jesus. Akamuona Yesu, sema amen. And she experienced a great love of Jesus. Akahisi upendo wa ajabu wa Yesu. Do you want to live like that? Je, unataka na wewe jioni ya leo uishi maisha kama hayo? That Jesus can bring health to you. Kwamba Yesu anaweza kuleta afya ndani yako jioni ya leo. And give you great joy. Na akakupa amani iliyotoweka. And great love. Na akakupa upendo wa ajabu. And he can bless you. Na pia anaweza kukubariki. Let me tell you. Ngoja nikwambie ndugu yangu. When I was young, I was very poor. Nilipokuwa mdogo, nilikuwa maskini sana. Because in my family. Kwa sababu katika familia yetu. My father gambled a lot. Baba yangu mcheza kamari. Gambled. Baba yangu alikuwa mcheza kamari magarasha. And sometimes we did not have food. Wakati mwingine tulikuwa hatuwezi tulikuwa tuna chakula. And sometimes I ate rice that has mold on it. Wakati mwingine alikula chakula kilichokuwa kimeharibika. And we wash away the mold and eat the rice. Alikuwa anatoa ule uchafu wa kuozo anakula. And also sometimes I ate rice only with soy sauce. Na wakati mwingine aliweza kula wali kwa nyanya tu. I grew up like that. Alikuwa katika makuzi. In a very poor family. Katika familia ya kimaskini kama yangu mimi na wewe. But after believing Jesus. Lakini nilipomwamini Yesu. I really follow Jesus. Nilipomfuata Yesu. And God blessed me greatly. Mungu alinibariki sana. He gave me the chance to have a lot of education. Akanipa nafasi kupata elimu kuu sana. He provided for me so I go to different countries. Amenikidhi mahitaji yangu na sasa hivi ninasafiri kwenda nchi mbalimbali. Hata na mpogoroni ya Tanzania leo jioni ya leo. And he also gave me a wonderful wife. Pia akampa mrembo mzuri sana ambaye unaweza sijui unaweza kumuona kwenye simu. Now it's hard for you to see. Sasa hivi huko aliko anaona mkutano mmoja kwa moja. But he can bless your whole life. Lakini pia huyo Yesu anaweza kubariki pia maisha yako yote. Do you want your life to be happy? Unahitaji maisha yako na furaha, sema yes. Follow the love of God. Fata upendo wa Yesu. And also God give you the chance to have more education. Na pia Yesu atakupa nafasi uelimike zaidi. Then you can become a great person. Alafu unaweza kuwa mtu mkubwa sana. Then you can bless many people. Unaweza kubariki watu wengine. You want Jesus to bless you? Unamtaka Yesu akubariki, nyosha mkono wako unataka Yesu akubariki. Praise the Lord. Sema Yesu ni Bwana. It can start today. Inaanza leo hii. When you say to Jesus. Unaposema yeye na Yesu. Jesus, I need you. Yesu nakuhitaji leo. Now can you say this to God? Sema maneno, nyosha mkono wako juu, sema Yesu nakuhitaji leo. Yesu nakuhitaji. Sema Yesu nakuhitaji leo. I need Jesus to be my savior. Nahitaji Yesu uwe mwokozi wangu. I need Jesus to wash away my sin. Nahitaji Yesu uoshe dhambi zangu zote. Sema nahitaji Yesu uoshe dhambi zangu zote. I'm sorry for my sins. Nasikitikia dhambi zangu.
I'm sorry for my sins. Nasikitikia dhambi zangu. Please forgive me. Tafadhali Yesu nisamehe. Jesus come into my heart. Yesu ingia ndani ya moyo wangu. To be my savior. Uwe mwokozi wa maisha yangu. To be my God. Uwe Mungu wangu. I need Jesus. Na kuhitaji Yesu. Jesus is very real. Yesu ni wa haki. You know many people did not believe in Jesus. Unajua watu wengi hawaamini Yesu. And they ask God. Na wanamuuliza Mungu. Please show me who you are. Tafadhali Yesu nionyeshe wewe ni nani. And then some people saw Jesus in their dream. Lakini watu wengine wamemuona Yesu huyu katika ndoto. They saw Jesus in their dream. Walimuona Yesu katika ndoto. And then they believe in Jesus. Wakaamini kwa huyu Yesu. Sometimes they experience great love from God. Wakati mwingine wanahisi upendo wa ajabu wa Mungu. You know, I care about your country. Unajua naheshimu nchi yenu. I know many of you. Najua wengi wenu. You know, you don't have much food. Hamna vya chakula cha kutosha. You don't have much money. Pia fedha ziku ni adimu sana kwa nyakati hizi. And God wants to bless you. Lakini Mungu anapotaka kukubariki. God wants to bless this country. Mungu anataka kubariki nchi hii. When you ask Jesus to forgive you. Unapomuuliza Yesu akusamehe dhambi zako. He can start to bless your life. Anaweza kuanza kukubariki maisha yako. But it's very important that you don't just believe in Jesus. Muhimu sana usiamini tu katika Yesu. You pray to Jesus. Lazima uombe Yesu, sema amen. You follow Jesus. Lazima umfuate Yesu. You ask Jesus to guide your life. Muulize Yesu awe kiongozi wa maisha yako. And he will bless your whole life. Naye ataongoza maisha yako yote. You know, when I was in your age, alipokuwa na umri kama hawa watoto, I did not know that one day I can become a person who can bless many people. Wala hakujua kwamba wakati akiwa mkubwa anaweza kubariki watu. When I was young like you. Alipokuwa kijana mdogo kama mimi. When my father and my mother had a divorce. Mama yake na baba yake waliachana. And then I had a stepmother. Yeye alikuwa na mama wa kambo. And then when she came. Na kila mama alipokuwa kija. In the family. Katika familia. There was a lot of beating and yelling. Kulikuwa na kelele na magomvi ndani ya familia. And I had bad dreams. Naye alikuwa na ndoto mbaya. So at that time, kwa hiyo kwa nyakati hizo, I felt life was difficult. Nilihisi maisha ni magumu. I never knew that God can change my life. Hakujua kwamba Mungu anaweza kubadilisha maisha yake. But God changed my life. Lakini Yesu alibadilisha maisha yake. And he can change your life too. Na pia anaweza kubadilisha maisha yako pia. And today we can pray for you. Leo tutaenda kukuombea. So that you can experience God. Ili upate kuhisi uwepo wa Mungu. Some of you experience the peace and the love and the joy of the Lord. Wengine wenu mmehisi upendo na amani ya Mungu ndani ya mioyo yenu. So, do you want to stand up now? And how many of you want Jesus to be your savior? Wangapi leo mnasema nahitaji Yesu awe mwokozi wa maisha yangu? Inua mkono wako juu. The Bible says for God so loved the world. Maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. That he gave his only begotten son. Hata akamtoa mwanawe pekee. That whosoever believes. Ili kila aaminie. Will not perish. Asipotee. But have everlasting life. Na uzima wa milele. Sema amen. Now let me ask you, is there anyone here who has sickness, who feel not healthy? Nataka niulize jioni ya leo, kuna yeyote ambaye ndani ya mwili wake anahisi ni mgonjwa au ana maumivu? Or some pain over your body. Au una maumivu sehemu yoyote ya mwili? Kama una tatizo hilo nyosha mkono wako juu. Or evil spirit upon you. Au mapepo yanakutesa wakati wa usiku? Is there someone like that? Kuna yeyote ambaye ana mateso ni mgonjwa mahali hapa anahitaji uponyaji? Anyone here who has sickness, pain? Yeyote aliye na maumivu jioni ya leo? Or have evil spirit? Au mashetani au mizimu zinamtesa? If you have it, you can raise your hand. Kama una tatizo hilo nyosha mkono wako juu ili ukutane na Yesu. Now we can pray for you afterwards. Tutaenda kuombea baadaye. Okay, right now, anyone who wants Jesus, would you stand up? Yeyote anayehitaji Yesu awe mwokozi wa maisha yake, simama juu. If you want Jesus, you can stand up now. Kama unamtaka Yesu awe mwokozi wa maisha yako, simama. You want Jesus to be your savior? Unataka Yesu awe mwokozi wa maisha yako? You want Jesus, you stand up to Jesus. Ukimtaka Yesu unasimama kwa Yesu useme na kutamani Yesu awe mwokozi. I want Jesus. Namtaka Yesu. To be my savior. Awe mwokozi wa maisha yangu. To forgive my sin. Kusamehe dhambi zangu. To give me eternal life. Anipe uzima wa milele. And give me joy. Anipe amani. And love.
na upendo ajabu. And blessings in my life. Na baraka zi ambazo hazipimiki. When you follow God, unapomfuata Mungu, God's blessings will come to you. Mungu anabariki vitu vitakufuata. So how many of you want Jesus to be your savior? Wangapi wanataka jioni ya leo Yesu mwokozi wa maisha yako? Nyosha mkono wako juu. You raise your hand. Nyosha mkono wako juu. And then you stand up. You stand up to Jesus. Simama kwa Yesu. Anyone who wants Jesus, stand up. Yeyote anayemtaka jioni ya leo Yesu apate kumbariki na kuwa mwokozi wa maisha yake, simama kwa miguu yako. You stand up to Jesus. Simama kwa Yesu. Anyone who wants Jesus, stand up. Yeyote anayemtaka Yesu jioni ya leo. And then you cry to Jesus. Ili umlilie Bwana. Okay, you can say it after me. You can turn the camera around and show people. Okay? Please close your eyes. Please close your eyes. Mlio simama naomba msogea hapa mbele. Kwa Yesu hakuna uoga. Yeah, come forward. You want Jesus to be your savior. Unataka Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Kama umesimama naomba wahi uje huko mbele. Okay, now. Mashemasi naomba mje mweke utaratibu hapa. Come. When you want Jesus, come. Ukitaka Yesu njoo. Unataka uponyaji njoo. You say, Lord Jesus, I want you. Useme Yesu nakutaka jioni ya leo. I want to have your joy. Nataka nipate amani yako jioni. I want to have your love. Nataka nipate upendo wako. I want to have your healing. Nataka nipate uponyaji wako sasa. Okay. Now, raise up your hand to Jesus. Nyosheni mikono zenu kwa Yesu. And close your eyes. Na mfumbe macho. And say after us. Sema baada yenu. Dear Lord Jesus. Ee Bwana Yesu. I need you, Jesus. Rudieni, ee Bwana Yesu. Nakutaka Yesu. I have sinned against you. Nimetenda kinyume na wewe. Thank you for dying on the cross. Asante kwa kunifia pale msalabani. Shedding your blood to forgive me. Kumwaga damu yako kwa ajili ya maisha yangu. Please forgive my sins. Yesu nisamehe dhambi zangu. And give me eternal life. Na unipe uzima wa milele. Come Lord Jesus into my heart. Njoo Yesu ndani ya moyo wangu. To be my savior. Iwe mwokozi wa maisha yangu. Live in my heart. Ukae ndani ya moyo wangu. I need Jesus. Nakuhitaji Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu. When I pray to Jesus, napomba kwa Yesu. Jesus forgives me. Yesu unisamehe. And give me eternal life. Na unipe uzima wa milele. Thank you Jesus. Asante Yesu. Thank you Jesus. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Jesus is in my heart. Yesu ukae ndani ya moyo wangu. Thank you Jesus. Asante Yesu. In Jesus name we pray. Katika jina la Yesu tunaomba kila mtu aseme amen. Amen.